Ujambo na karibu kwenye habari za hivi punde. Mtazamaji, ni pigo kubwa kwake Rais William Samoei Ruto ambaye alikuwa amenyakua chama cha Jubilee kutoka kwake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na kuweza kuunda uongozi wa chama hicho upya baada ya aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni naye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kupata idhini kutoka kwa Political Parties Dispute Tribunal Order ya kuweza kumruhusu Bwana Jeremia Kioni kusalia kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Bwana Jeremia Kioni ni miongoni mwa wale viongozi watatu walioweza kutimuliwa kutoka kwa usimamizi wa chama cha Jubilee, wengine wakiwa David Murathe pamoja naye Machohi, ambapo waliweza kupewa kisingizio kwamba waliweza kuonyesha utovu wa nidhamu. Hata hivyo, kutokana na Raila Odinga kumpa Jeremia Kioni mawazo mema, waliweza kuelekea mahakamani ambapo waliweza kuweka kesi dhidi ya Rais William Samoei Ruto pamoja naye msajili wa vyama hapa nchini Anne Nderitu kwa kuweza kufanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa. Habari mzuri kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ni kuwa mahakama imeweza kumpa Jeremia Kioni kibali cha kuendelea kusalia ofisini hadi kesi iliyoweza kuwasilishwa naye mahakamani itakaposikilizwa na kuweza kuamriwa siku zijazo. Ni pigo kwake Rais William Samoei Ruto, Kanini Kega naye Sabina Shege ambao walikuwa wameweza kuchukua uongozi wa chama cha Jubilee na kuweza kuanzisha mchakato wa kuweza kujiondoa ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya. Zidi kupiga subscription na rejele mengi zaidi. Jina langu si Mwezra, Sauti ya Taifa.